haiwezekani ya kwamba wakati tunaheshimu uhuru wa mahakama, watu wachache, watu ambao ni beneficiaries, kama wale beneficiaries ambao wamekuwa wakiiba pesa yetu pale NHIF. 50% ya pesa ya NHIF zinafujwa na mahospitali chache, wakora chache, fake hospitals, fake doctors, wanafuja pesa ya NHIF. Tumesema ya kwamba tunabadilisha sheria. Hawa wabunge wamebadilisha sheria. Mimi nimeweka kidole, imekuwa sheria ya Kenya, kwamba sasa tutabadilisha vile mambo ya NHIF inaenda mbele, ili tuzuie pesa ya umma isipotee. Tukawa na digital health bill ambayo sasa itaweka a digital system that will protect resources that are meant for health in Kenya. Alafu watu wachache ambao wamekuwa wakiiba hiyo pesa wameenda wakatafutana na corrupt judicial officials, wakapanga njama ati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you my friends, hiyo haiwezi kuendelea. Sijui kama tunaelewana.